Abiku mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapa. Siku hii ya leo ni tarehe moja mwezi wa Disemba mwaka wa 2023. Tunasema happy new month mahali popote ulipo. Happy new month mtazamaji wangu, najua it's been a year. Actually huu mwaka wa 2023 umekuwa na mambo mengi, lakini at the end of the day tunashukuru Mungu kwa kuwa tumefika Disemba mosi mwaka huu na tunaumaliza salama. Kwa hivyo mimi na wewe ambaye tumeona mwezi huu wa Disemba, basi tuwe furahie na tumshukuru Mungu kwa kuona mwezi wa Disemba. Happy new month once again. Lakini siku hii ya leo niko hapa kwa sababu mbali na kwamba tunasema happy new month, siku hii ya leo tuna commemorate siku ya ukimwi duniani. Kwa hivyo kila mwaka tunasema tarehe moja mwezi wa Disemba tunasherehekea ama tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Happy World AIDS Day mahali popote ulipo, kwa sababu ni shughuli ambayo ama ni zoezi ambayo linafanywa kote duniani siku hii ya leo ya tarehe moja mwezi wa Disemba. Na katika taifa hili la Kenya, basi nitakuwa na kujulisha baadhi tu ya mambo ambayo yanafanyika, mambo ambayo yako katika taifa hili la Kenya kuhusiana na siku hii nzima ya ukimwi duniani ama World AIDS Day. Lakini kabla tuendelee na kuuliza swali tu, je, tangu mwaka uanze umewahi kupima virusi vya ukimwi? Yani umewahi kujijulia hali? Umewahi kuenda katika kituo cha afya kilicho karibu nawe na ukaweza kujua hali yako ya virusi vya ukimwi? Kama bado, siku hii ya leo basi tuweze kuchukua jukumu, tuweze kuchukua hatua kujua hali zetu za virusi vya ukimwi. Tukishajua, basi mengine yatakuwa yana flow tu wanavyosema wazungu, maana siku zote tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Ukijua ndio utajua vile ambavyo utaweza kujikinga, na ukijua kama uko nao utaambiwa ni jinsi gani unaweza kuishi na virusi hivi vya ukimwi. Na siku hii ya leo basi, kama nilivyosema, ni kwamba ni siku, yani ni mwaka wa 35 tangu siku ya ukimwi iweze kuanza kusherehekewa katika dunia tunayoishi. Kwa hivyo wanasema is 35th edition ya kusherehekea siku ya ukimwi duniani katika dunia tunayoishi. Na theme ya 2023, yani theme ya mwaka huu ya siku hii ya leo ya ukimwi duniani, wanasema let communities lead, yani wacha jamii iongoze. Jamii ziongoze kivipi? Kwa sababu wanasema kwamba anayepatwa na virusi vya ukimwi ni binadamu, na binadamu anaishi katika jamii. Kwa hivyo sisi, mimi na wewe, ndio jamii. Ndio maana the world ambayo ni shirika la afya duniani ambao imeweza WHO imeweza kutupatia sisi kama jamii nafasi ya kuongoza, kujua hali zetu, kufahamishana, kuhamasishana, na vile vile pia kuelimishana kuhusiana na swala zima hili la virusi vya ukimwi. Maana kuna kasumba, wengine wanasema kwamba ukimwi siku hizi hakuna, ukimwi siku hizi umeisha. Wengine wanasema ukimwi si big deal, maana kuna saratani ndio big deal. Lakini lazima tuelimishane, lazima tuhamasishane kuhusiana na kwamba ukimwi upo na unaua na bado unaendelea tena kwa sana, tena kwa kasi mno. Ni kwamba siku hii ya leo, kama nilivyosema, ni World AIDS Day. Ni kwamba Kenya imejiunga na mataifa mengine leo kote nchini, kote duniani, kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Na kila mwaka tarehe moja mwezi wa Disemba ama mwezi wa 12, dunia huadhimisha siku ya ukimwi duniani ili kuhamasisha, kuelimisha, na vile vile pia kuhakikisha kwamba tunawakumbuka wale walioaga kutokana na virusi vya ukimwi. Pia watu ambao wamejificha na wanaugua virusi hivi vya ukimwi waweze kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na hali zao, kwa sababu wanasema a problem shared is a problem half solved. Kwa hivyo hiyo ndio shughuli nzima ya siku hii ya leo, kuhamasishana kuhusiana na janga zima la virusi vya ukimwi, kuelimishana pia kuhusiana na desemu, na vile vile pia kuhakikisha kwamba tunawakumbuka tu wale ambao walifariki kutokana na virusi hivyo, kwa sababu kama si ndugu yako, kama si mwanafamilia wako, basi lazima unajua jirani yako aliyeaga kutokana na virusi vya ukimwi. Ndio maana siku hii kaweza kutengwa maalum kwa zoezi hilo zima kufanyika. Mwaka huu siku hii ya leo inaadhimishwa katika kaunti ya Meru,
katika hili taifa la Kenya. Yani hapa nchini siku hii ya leo inaadhimishwa kule Meru, ndipo ambapo wanaongoza ama inaongozwa sherehe hii nzima, inaongozwa na Wizara ya Afya ikiongozwa na Susan Nakhumicha ambaye ndio waziri huyu wa hali nzima hii ya afya katika kaunti ile ya Meru. Lakini mwingine anajiuliza kwa nini kaunti ya Meru? Ni kwa sababu kaunti ya Meru mwaka huu kumeshuhudiwa ongezeko la mimba za mapema, jambo ambalo linaambatana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani katika kaunti 47 zilizoko hapa nchini Kenya, kule Meru ndipo ambapo kumeshuhudiwa ongezeko la mimba za mapema. Yaani kuna mimba za mapema nyingi ambazo zimeshuhudiwa katika kaunti ya Meru. Alafu tunajua mimba za mapema zinaambatana na virusi ama maambukizi ya virusi vya ukimwi, ndiposa ikatengwa siku hii maalum iadhimishwe katika kaunti ya Meru ili tuweze kuhamasishana, kuelimishana, vile vile pia kuambizana kuhusiana na swala zima hili la ongezeko la mimba za mapema, na vile vile pia kuadhimisha siku hii ya ukimwi duniani. Kwa sababu inaambatana vipi? Kuna yule ambaye aliweza kunajisiwa ama kubakwa akaweza kupata ile mimba ya mapema, kuna ambaye alidhulumiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo hujui baada ya kudhulumiwa ni madhara gani alipata. Mwingine alidhulumiwa akapewa mimba na vile vile pia akapewa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo ndio maana ongezeko la mimba za mapema linaambatana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ndiposa sherehe hii basi ama shughuli hii, maadhimisho haya katika taifa la Kenya siku hii ya leo yanaadhimishwa katika kaunti ya Meru. Lakini si kwamba kaunti zingine haziadhimishwi, hapana, kila kaunti siku hii ya leo inaadhimisha katika hali yake, lakini tunasema ile main ndio inafanyika katika kaunti ile ya Meru. Kulingana na takwimu ya shirika la afya duniani WHO ni kwamba wagonjwa zaidi ya 18,000 walifariki Kenya mwaka jana kutokana na virusi hivi vya ukimwi. Kwa hivyo tukisema kwamba hakuna ukimwi ni kwamba kuna wagonjwa zaidi ya 18,000 waliweza kufariki katika taifa hili la Kenya mwaka wa 2022 kutokana na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo bado ukimwi upo, huku zaidi ya 100,000 wakiwa wameacha kutumia dawa. Bado kuna zaidi ya wagonjwa 100,000 wameacha kutumia dawa za ARVs, kwa sababu wanasema kwamba pengine wame give up, wengine wanaona kwamba maisha yao yaliisha. Yaani unaona mtu akipata na ukimwi ndio kuisha mambo yake. Kwa hivyo kuna zaidi ya Wakenya 100,000 ambao wameacha kutumia dawa. Ndio maana siku hii ya leo imetengwa siku maalum kuhakikisha kwamba tunawaelimisha, tunawahamasisha umuhimu wa kutumia hizi dawa katika maisha yao ya kuishi na virusi hivi vya ukimwi. Na vile vile ni kwamba kuna Wakenya 1,137,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi mwaka huu. Hapa tunapozungumza tuko Disemba mosi siku hii ya leo. Kwa hivyo kuna Wakenya 1,377,784 ambao wanaugua virusi vya ukimwi mwaka wa 2023. Kwa hivyo tuache kuwa ignorance, tuache kuassume na kuignore janga hili la ukimwi, kwa sababu watu milioni moja ni wengi sana ambao wanaugua virusi vya ukimwi mwaka huu 2023 katika taifa hili la Kenya. Asilimia 57 wakiwa ni watoto ndani ya kaunti 10. Yaani katika taifa la Kenya kuna kaunti 47 na wanaugua ukimwi mwaka huu ni milioni 1.3, lakini 57% wako katika kaunti 10. Kwa hivyo kaunti 10 peke yake ziko na 57% ya watu ambao wanaugua ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Alafu kati ya hizo kaunti 47, alafu kuna watu ambao watu 67,869 ni watoto kati ya miaka 0 hadi 14. Kwa hivyo tunazungumzia newborn babies mpaka 14 years ni 67,869 kids wanaugua virusi hivi vya ukimwi, kwa sababu kuna yule ambaye amezaliwa navyo, kuna yule ambaye ameambukizwa baada ya kupewa maziwa ama baada ya kunyonyeshwa na mamake bila kujua. Ziko njia nyingi ambazo zinaambukiza virusi vya ukimwi. Kwa hivyo watoto 67,869 wanaugua virusi vya ukimwi, na that is between 0 age to 14 years. Na kila wiki kuna maambukizi mapya 248. Sijui kama tunaelewana. Yaani kila wiki moja
in 7 days, eh? In 7 days kuna 248 people wanakuwa ni infected ama ni affected with the HIV AIDS. Kwa hivyo tujue ya kwamba vile tunavyoishi katika watu 10 unaambiwa kukosi watu wawili ama mmoja yuko na virusi hivi vya ukimwi. Lakini kama tulivyosema, timu ya mwaka huu, let communities lead, manake community ama jamii ndio inajua swala zima hili la virusi vya ukimwi, kwa sababu wengi huambukiza virusi hivi vya ukimwi kila siku. Na ndio maana siku hii ya leo basi imetengwa maalum kuadhimisha na vile vile pia kuwakumbuka walioaga dunia kutokana na virusi vya ukimwi, kuhamasisha jamii kutokana na virusi vya ukimwi, kuelimisha jamii kuhusiana na virusi vya ukimwi. Mimi nakwambia kwamba kama leo timu ya leo ya mwaka huu 2023 inasema kwamba wacha jamii ziongoze, let the communities lead, mimi nakwambia timu yangu mimi mwenyewe nakwambia jua hali yako ya virusi vya ukimwi siku hii ya leo sio mbaya, manake ukijua hali yako ndio utakuwa katika hali nzuri ya kuishi. Kama una virusi vya ukimwi kama nilivyosema, utaambiwa ni jinsi gani utaishi na dawa na ni jinsi gani ambavyo utaweza kujikinga na kujitunza baada ya hapo kama hauna virusi vya ukimwi. Kwa hivyo siku hii ya leo najua kuna walks nyingi, kuna mahamasisho nyingi ambazo zitafanywa katika jamii. Kwa hivyo mimi na wewe tujitokeze kwa kiasi kikubwa tuweze kujua hali zetu za virusi vya ukimwi na hali zetu za afya kutokana na ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani nasema happy new month, happy World AIDS Day. Tujitokeze tuweze kujua hali zetu za afya ya virusi vya ukimwi ili tuweze kuishi tukiwa na amani katika maisha tunayoishi, na vile vile pia tuwakumbatie wale ambao wameambukizwa virusi hivi vya ukimwi kwa sababu they need us and they need us more than anything else. Kwa hivyo tusiwatenge, tuwapende na tuwakumbatie. Siku hii ya leo inasherehekewa kote ulimwenguni. Kwa hivyo tujitokeze tuweze kujua hali zetu. Shukrani zangu za dhati kwa kuwa nami na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.